Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kule kutuafikisha. Leo ni siku ya mwisho. Tumekuja kuhakiki kwa picha. Kama tulivyozungumza siku za nyuma kwa wale ambao hawakuepo, makusudio sio kulenga tu Ramadhani. Kama tulivyoeleza, makusudio ni kuona ni namna gani wakina mama tutafikia ule uwezo wa kuweza kufanya harakati zetu wenyewe, wa mama wa Kiislamu kufikia ule uwezo kuzifanya harakati zetu wenyewe za kiuchumi. Malengo ilikuwa ni kuandikisha wajane 100 wanaotuzunguka. Paka leo tumeandikisha watu 57. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba safari tumekuwa na upembuzi yakinifu sana kwa kuwaona wale wanaohitaji. Kwa sababu tumejifunza kwenye miaka iliyopita ambao si wahitaji wanapata kuliko wahitaji wenyewe. Tunachokitaka msiingie kwenye ile mikopo ambayo inawaumiza sana. Na ni mikopo batili, haipo kwenye dini. Siku za nyuma tulikuwa tunaandika tu, lakini tumefanya upembuzi mkubwa na tumepatikana sisi tulio hapa. Ningependa tu kusema ni kwamba sisi tunatambua mahitaji yenu. Japo sisi sote tunahitajia, lakini tunatambua mahitaji yenu. Mahitaji yenu ni mazito na mna familia na kuna watu ambao wako nyuma yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia mara ya tatu tutakapoitana, basi ujue moja kwa moja inshallah ni kuja kuendelea na majukumu hayo ambayo yako mbele yetu. Hili zoezi sio la Ramadhani peke yake. Kwa huu uandikishaji, hili zoezi sio la Ramadhani peke yake. Ani tusije tukaona kwamba tayari Ramadhani imeisha, kwa hiyo na hili jukumu limeisha. Ninamuomba Mwenyezi Mungu alidumisha zoezi hili. Hili zoezi liwe ni la kudumu, liwe ni la kuendelea. Kwa sababu kwa wale ambao watatuwezesha, tutakaa nao. Leo tuko watu watatu hapa. Ninaye msemaji wa taasisi yetu, lakini tunaye katibu wa taasisi yetu. Sasa tunakusudia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia katika hicho kipindi kuja sasa kufanikisha, manake kuletwa cha kuletwa, manake watu watakuja hapa ambao tutakukabidhini kwao. Usivyo? Tutakukabidhini kwao. Kwa hiyo wakitaka kuja watakuja na watakupeni nyinyi wenyewe. Sisi hakiingii kwetu chochote. Kazi yetu sisi ni kuja na kukupeni. Sheikh Al-Sawadi. Na ndio maana kama ningelikuwa au tungelikuwa tunahitaji kitu hicho labda na sisi tupate, basi huyu bwana ungemwona mke wake, mimi ungeona wake zangu, na huyu bwana ungeona mke wake. Lakini sisi hatuhusiki na chochote. Mnaohusika ni nyinyi wenyewe. Na zoezi hili pia aliniambia shekhe wangu Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba tuendelee nalo zoezi hili. Mnakumbuka kuna kipindi shekhe alikuwa anakuja tukiwa msikiti mdogo hapo. Kwa hiyo alituambia bwana Omar, zoezi la kuangalia mama zako usiliache. Kwa hiyo hivi sasa Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya mawasiliano, tukitoka hapa tunaenda kufanya kikao kwa ajili sasa ya kutuma taarifa hizi kwa wale wahusika. Na tunakusudia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kiwe ni kikundi cha kijasiriamali. Yaani mtakuwa na kikundi cha kijasiriamali. Sio kuja kuchukua tu, manaki ikiwezekana nyinyi wenyewe mtachagua uongozi wenu, au sivyo? Mnafanya mambo mazuri na mambo yatakaa yako vizuri tu.